Mbalimbali wameendeleza zoezi la kukusanya saini za kuunga mkono marekebisho ya katiba katika kaunti zao. Tayari jopo linaloongoza mchakato huo limepata zaidi ya saini milioni 2 kama anavyoarifu Paul Kirubi. Viongozi mbalimbali nchini wanaendelea na kampeni za kukusanya saini za BBI katika kaunti tofauti tofauti, hata baada ya jopo linaloendesha mchakato wa BBI kusema imepata saini milioni 1.5. Seneta wa Baringo Gideon Moi aliongoza zoezi hilo katika kaunti ya Baringo, na ambapo anasema tayari wamepitisha idadi inayotakikana, akisema tume ya IEBC sasa inastahili kutoa mwelekeo ili kusonga kwa awamu nyingine. Leo ndio kusign kufungua mlango kwa IEBC kusema sasa mambo yako salama. Tumefika, walitaka 1 million signatures, tumefika sasa 3 million na kuendelea. Ndio sasa kufungua mlango to the next stage. Na campaign sasa ya referendum. Ili ikifika wakati huo mwezi wa 4 mwezi wa 5 tunapiga kura kupitisha marekebisho ya katiba. Nduguye mbungu wa Gatundu Moses Kuria, John Ngige, anayefanya kazi na serikali ya kaunti ya Kiambu, aliongoza zoezi hilo katika eneo la Gatundu, licha ya mbunge huyo kupinga ripoti ya BBI. It's all about peace. Kwa hivyo file nigeakizia hatu, tuedere kueka sahihi. Tukifika pale kwa yes or no, tutakuwa tumesoma, kila mtu atajiamulia. Waziri wa maji Sicily Kariuki, naye alikuwa katika kaunti ya Nyandarua, akisema kwamba iwapo ripoti ya BBI itapita, swala la uwakilishaji wa kijinsia litasuluhishwa. Tuko na seneta mmoja, akiwa ni baba, tuwe na seneta mwingine akiwa ni mama. Na hiyo nafikiri ukiangalia from a gender point, uangalia mama pande hii na baba pande hii, ina rahisi, itakuwa rahisi kufanya oversight both in the county but also in the ward. Na sisi tunasema hata kama watu ya Central Kenya, kama sio kiti ya number 1, number 2 basi itakuwa ni yetu, kulingana na vile tutaungana na wale ambao tutaungana tukitafuta power wakati itafika 2022. Hiyo haina haya, lazima ukumbwa upiganiwe, na lazima watu wajiandae na kura zao ambao wako nazo, lazima watu watatenga coalition zao. Hakuna kabila hata moja ambayo itaweza kushika kiti ya rais. Katika kaunti ya Taita Taveta, Grandon Sambuja amewaongoza wapiga kura kutia saini zao. Na itapita. Imetuhakikishia hakuna eneo bunge hata moja litapotea. Si Wataita tupige makofi na Wataveta. So I am protecting the constituencies za Taita Taveta by putting my signature. Katika kaunti ya Busia, waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa amewataka wawakilishi wadi kuendesha kampeni za kukusanya saini hizo. MCS, mpira unakuja kwenu. Just the way the governors have led the way, please also lead the way. Take over na tuhakikishe ya kwamba tumepitisha mambo haya. Mchakato wa ukusanyaji saini utakamilika ndani ya siku 3 zijazo, kisha kuwasilishwa kwa tume ya IEBC ili saini hizo kudhibitishwa. Paul Kirubi, TV47, Nairobi.